Kwa sababu ukianza kunini kuroll itaanzia hapa 1 2 so hapa kwa red utachukua black usome red. So kala nyitakuwa hapa hivi usomi kala hii unasoma the opposite color. Sawa. But you start from the dice. Ikikuja hapa kwa supreme chukua supreme. So supreme now will nini? Steel ama whatever. So tukiasume ilikuwa hiyo tu si ndio siamrisha? 1 2. So anakuja anachukua black. Black usome red. Black usome side ya nyuma. Ame roll ikafika 2. So 1 2. Ini side gani? So red. So 2. Atu usini try sex ban. Chukua card mtu wa Maumau. Oh yeah, so nichukue. When I'm ready to read mutan. Timer. So enough ni turn. Nikitan sasa niseme state house girls. Si mimi naona. So ninyi sasa naambia wewe na Victor. Ni try ku demonstrate state house girls without saying state house girls. So niseme it's a school. It's an institution. Where is it a school? You can't use a word that is to describe a word. So niseme it's an institution along there is opposite maybe state house. Where the president lives. Oh. Yeah. Exactly. And unaweza tumia Kiswahili words, ndo? Yeah. Yes, yeah. Yes. You can use Kiswahili words. Unaweza tumia Kiswahili. Aya, so? So, no, nah. So you look at the words and then you try to act. They doesn't have to be from the first. Anything can run easy. Bus. You see like this one, Karura Forest. Yeah. I'd be like, a place we went, team building, what were like, oh, Karura Forest. Exactly. Only point. Oh, you are describing without saying the word. Without saying the word. Exactly. Oh, yeah. Yeah. So, judges, mtu anaweza describe aje? Supreme Court. Supreme Court, exactly. Kabisa. Yeah, sawa watu watakuwa zile za. So, mkoshua kwa madagai game, mama. Mwaza, mwona? Mwona kwa sawa. No. Nenga kuna coins? Ay, tumiangi coins bana. Hizi ni enzi gani? Now, how you determine which team is starting? My wallet. No, it's actually, I know. We'll give you the chance. Rock, paper, scissors na Ivar. Ndio hiyo game. Mtaniambia ku loop na ku nini? Rock paper scissors. Inahanga? This is. Now I just do this or And then you choose paper or rock or scissors. Sawa. Mkaribu. Vintage bwana. Okay. Buddy. This time. Vintage buddy. Okay, you start. Rock. 1 2 3. Asema rock paper shoot. Rock paper scissors shoot. So mimi nazia Maumau bana. Kwanza tumepeana aje people alikuwa shauza yake. Alikuwa shauza yake. Hakuna bado. Oh yeah. Yale points ngapi tano tano? Guys, ni ya ku move. 5 points. Because utakuja kama nyinyi mlikuwa 2 ingekuwa hapa. Alafu mkicheza tena mnasonga mkipata Supreme Court. Please let's explain Supreme Court. Inakuanga na kitu. Hapo ndani. Imeandikwa. Tusome hapo sasa venyewe. You have been found guilty of grabbing lad in Sotimau. Yeah, lose 20 points. Ujao napatia ku lose. Oh, lose 20 points. So, je tu pale tutakuwa kwa ile nini tally? Oh, we pick on Supreme. Tukiangukia Supreme hapa. Oh. Tukidice. You can either get or lose. Hizo ndio Supreme Court. Weka chini bana. Hii ni Gen Z ilishugudua hii game ama ni gani? Copy camera. Hiko. As we win. Na loss camera. Nini? Eh? Gain and loss.
ukipata kitu less than 20 marks Supreme Court ndio mostly utalose. Hapana tufanye hivi, si tunawaekea zenu na nyinyi mnajiwekea na nyinyi mnafikia zetu. No, we'll be okay. Utakuja ku confirm. Angalia ngapi? 5 ama 10? Si tunaanzia. 1 mark ni ngapi? 10. Mtu akipata point ni? Siza kwanga 10. Haina kwanga 10. Aya, aya. Na timer. Alafu nyi hamfai kuwa huko ndio msione. Yeye ananimi, yeye anawaisimamia. Yeah, I'll be here. Otukai mm-hmm. Fade. Oh, wote. Na hivi yo. Sisi. Whoever is playing. Look, when he picks a card, me I can check juu nyi maumau ndio mnafaa ku guess. Mm-hmm. Ndio pia nisi akitumia word ku describe hivyo na call out ama pia just for banter. Anaweza chukua card ni kwa zile za nyi mmeisha. There's no, I couldn't have to guess. I discourage my team, bwana. I hope you are. Mniombe bana, mniombe. Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo. Hapa ni kucheza. One. Iko ya hoiti. Yetu nani ako nani? Niko nani? Hii senye tulikuwa tumeanzia? Ni red. Red. So, tukwe black. Nene naika time, nini sasa iti mingine ndo mnaika time. Godi ya kwanza. Tegea. Ni red unatukua opposite. Sasa unatisa nafani to me side. Unasoma. Ukiwa red utuambie. Si count, niko ready. Niko ready. Uko ready. Apa. Apa. Za time ime. You done. Okay. How many zillows? So this guy writes articles in newspaper, Business Daily. A very common guy. Cynthia loves to read those articles. Yeah. Very good editor. I didn't even say that. Atisagara. Aku na zero. Alikuwa kiongozi wa Kenya zamani. One of them. He was a president. Kwani mjumbe president wa Kenya bana. Naweza pata pesa kutumia hiyo platform. M-Pesa. Hapana, from Maju. Pepa. Pepa. Inaitwa nini? Imagine. Daniel Arapti Moi. Mungesema president wote, alafu niombe hapana hapana, alafu nikwambie. Wewe ungesema Nyayo or something. Niandike wapi? Haki guy. Mau. Yeah, but hapo kwa gain waeke zero. Zero. Hapana. Lakini vitu vingumu. Wewe wacha joke. Hapo ungesema nini? Ni gani hapo mungesema? Kama si rap Moi. Pesa pal. Songa nikuonyeshe. Rudi hapo. Hakuna zingine bro. Ni gani hapo nyingine ungesema? The first question ulikuwa umeuliza. Alikuwa president wa Kenya. Alihost alikuwa na nani huyo? Nani? Alikuwa na test. Nani huyo? Haya, unaweza kuja uangalie. Haya. Sasa si unaniangalia miti mingine. Wewe usiweke tena kwa hivyo. Sio maneno bana. Oh, four. Ni one hapa. 1, 2, 3, 4. Red, so ni kwa. Let me ask you people. Mulisema huyu one. Si one alikuwa kukua. Hapana. Wana yezi, lazima ikuwe na kala. Supreme. Apana. One, three, four. Okay, apana. Ini one, ini start. So lazima ikuwe 1, 2, 3, 4. Umekukia Supreme bana. Chukua Supreme bana. Apana, bada kujacheza. Acha ni umeka 4 bana. Okay, wait. Ukuna negative bana. Kupa ni Supreme. Sama mengukia hapo 4. I'm going to be like, azi. So siyezi, hakuna kitu ya kukua. Lakini. No, itakama ni negative. Everyone minus 10, I'm a minus 20. Guys, what are the rules? Rules zimesema ni. Team building bana, team building bana. Wewe chukua. Hapana, acha achukue kadi ya Supreme. Nasome, ukiangalia nani Victor. Keep this card and use it to steal points gained Jesus. By any game. Gained in any round by any Jesus. Team. We are taking it. My lord. Aliweka hiyo kadi. Hayo ulikuwa umeweka bana. Hiyo ulikuwa umeweka. Hiyo kadi ilikuwa juu ya Supreme. Tujaribu tena. Tuanzie tena. Hayo ni mpango bana. Hizi kadi ni za nani? Aya, so where you can play, you can play. Play first. Yeah. So this one I keep. Yeah. Baddies. Two. Two.
One, two. So yeah. Black assomerated. Black. Oh, I know. I took black assomerated. Oh, yeah. Black assomerated. Simu yake nini? Neka. Bado, atuambia akiwa ready. Utumize kila kila rahisi. No, aki flip tu nafau nini utan. Aja uliza. Uki flip nivo. Kwa sasa anza kufikiria kwa akili. Aya. Go, isha atakia. Whoa, hii nayo tunakula yote. Tunajipakanga. Wanapenda, wanasema watu wanapenda kutumia kufanya. No, hiyo ingine. Vaseline. Country chafu sana. Uganda. Country chafu sana, iko Asia. China. Country chafu. Hong Kong. Ingine, iko na watu wengi sana. Japan. China. Hakuna ingine. Ni wengi sana Kenya wanapenda wamefanya mabiashara. Hiyo country. Bank. Country wameka mabiashara Kenya. Taiwan. India. And the next. Place unaweza nunua vitu. Ni kama a shopping mall. Ya maju. Nunua most second hand. Second hand. Wanzu. Umepata moja. Ni gani? Wamepata vaseline. Ni gani? Tulisema tuwapatie. Haya, mwezi sema India country chafu. Sema India. Sema India. So mbili. Wamepata mbili. 20 bana. Tukane points ngapi? 20 bana. 20 ni mbili. 20. Oh, unafaa kuuliza maswali mingi sana. 10. 10. 1. Eh, we didn't know. Zilu mingi. So ukisikika tujui wenda tuko yengine. Hebu nione hizi zingine. Hebu nione. Bado hata sasa hii. Oh. Najua siku ni. Brunge sema tepia. Aye, iko mingi. Ibe. Ibe ndio ulikuwa unasema. Niko na kusema by the. Mbona hujasema ibe? Tu unasema as many answer. Hata wezi. Ungesema wezi bro. I got you. Tu play mtu simple. Aya, twende. Eh, shit. Awe, ni gani? Kwa nini? Hauwezi rudia twice. No. Eh, kila mtu kwa team. Eh, by the way, kila mtu kwa team. We. Hey, ati mbona unachiwa? Mimi ndo naika nini? Mimi ndo naika timer yao. Oh, okay. Naika timer bana. Naika timer kabla uanze maswali. Wala. No, the moment you make flip card wanaanza ku count. Na kama tungoje. Haya, roll. Mimi. Eh. Baadaye sasa inatumia. Haya. Sani. Naanza hapa ama naanza hapa? Hapo mbele. Mbele. Ni 1 2 eh hivyo. So I'm picking red. Unachukua black usome red. Usome red. We got you. Just explain. Baby girl, please. It's us. Answer. Just yeah. Go. Wait. It's okay. Go. We got you. I don't know. You are a gongo. Okay, let me. Just describe. Kimeumana. I just describe. Sema kimeumana. Without mentioning anything. We pay a lot of money. We wear the way we want. Gen Z. Did you come to class and just here? High school. Secondary. It's how will I put it? You can go to the next we one. We are very, very expensive. You can do another one. Another one? Next. Okay, I'm among the brands ladies like to buy in bags. Ah. Chanel? No, I'm among the brands ladies like to buy. MK? No! Chanel. It's a very common one. Yeah. Amesema gani? Gucci. Alipata Gucci. Amepata. Acha tumpate kamoja. Amesema kitambo. Acha. Sikia akisema Gucci. Amesema Gucci. We move ni wewe. Zero. Sasa hii day unaweza roll hapa katikati kwa mambo yako. Hapo tu ndio iangukie hapo. Two. Hi bro. Koi chiko? Eka two. Lakini vizuri tunaweza waibia. Count kutoka Supreme 1 2. Kuna kadi, kadi. No. 1 2. So chukua. Chukua red cho usome black. Yes. Angalia hiyo timer. Red. Angalia timer. Black. Acha tunaangalia vizuri. Turn, flip. Anza kadogo. President wa America ambaye alikuwa mu Afrika. Obama. Vitu tunapenda sana kukura na huko town kwa smokies, fast food. Food, fast food. Chips. Ile siku ile tunasherehekea wakati wa hiyo nyingine ile inakunyaga mwezi wa 3. Ile mwezi wa 3 yani Easter. Na Kiswahili. Siri ni pataka. Good. Siri ni Kiswahili. Pahali tunaenda kuona mwure mwalimu amekataa kukuingia kwa box lilifanya. Huko ni wapi? Na Bwatuti. Uko Eastrad. Don't home. Yeah.
mtu alake yule anajulikana sana. Bob Marley. Dai. Sasa unajua hivi. Unajua unashinda mo. Wow. Sasa hivi tuko na 7. So denye nakuanga na kichwa red. Kichwa red. Coca-Cola. Yes. Black car. Okay. A writer for nini vitabu za English. A lone writer. Chinua Achebe. The largest river. River Nile. Mm-hmm. Ah. My lord. Kufanya hivi nyasi, kukata nyasi mkiswahili. Kufieka. Yes. Fieka. Ah. Airtime. Wanapenanga good nini data deals. Mm. Airtel. Mm-hmm. Bonga. Mm-mm. Yeah, Gen Z. Dash deal. Yes. Kai. Actually, Misha, Misha bana. Misha. My neighbor. Kai. Kai. Kwanza nani alituibia? Nani? Nani alituibia? Tulikuwa tumenini mbili, tukaongezea tano. Sasa umetuwekea hapa 1 2 3 4 5 6. Niki. Niki auto fora. No. Mbele. Kifaupi ya bere. Alafu plus 5. Alafu 5 za. Kwanza no you know we did 5. 5. 5 India. India and another one. Sad but mtu anaeka. Alafu mziweke sana yuko chini mu. Kanisha no usiende the next page. Nani anacheza na? Ni mimi. Tumerudi sasa from. Ni mimi. Alafu dai fika. Dai galeria. Oh, na mbona kila anatuangusha? Oh, wewe uko kwa time. Kon. Ndio hizo tuniona wangu. Kikai hata imeuma. 3. 1 2 3. Give 20 points to any. Thank you. Kwa nangapi? Tuko hapa watu wako wapi? Niko hapa. Nimewaibia acha. Wewe songa. Acha hapa vizuri. Ati? Give 20 points to any team. So tukiwa pair, atu lose, si ndio? Tuna lose. Tuna minus points na toka points. So lakini utakata uta nini utaeka 2 10 10. Thanks. Victor. Teka minus that. Victor. Wait, wamechupatia ni hawa. We gain anything? Yes. Tuweke 20. Nani acheza? Ni mimi. Yes. Nene. Okay. Yetu kuja hapa kwa time, kuja tukwa time. Uzeke 10 nini? Hebu mimi naandika next one. Wewe shungulia hapo sana. Acha njungulia hapo naweza ongezea 10. Zongezea sindio hizi mbili mbele. Ah, hiyo fee yetu. Oh. Wewe ni saa time? Yeah. 1 2 3. Nenda hapo. 5. Hiyo ni sisi bonus ni kwa nani ya supreme. Kisema tutuibiwe, tutupatie hata sisi points bana. Anointing. Bana nyota ya nini basi? Don't worry. Your team has been awarded for helping put out the fire. Aibana, hizi vitu umepanga. 10 points.
Mumepanga panga bana. Humility. Angalia card inasema nini? Sasa zingine watu wanaweza twist. Immunity token. Keep this card. Thank you. Also tuko equal sasa. Tuko equal. We have one. Sawa. Hey, good. So who's next? S. Tuko equal bana. Nzuri. Hata yetu ndio hii. Si hii yetu. Karibia kufikisha 200 tumuone. Hawezi. Tuko na card hii. Itasema tumesikizo zote. 1 2 3. Red, so anachukua. Aiza, time. Chukua. Bado, chukua black flip. Unaweza reduce. Chukua black flip. Okay, niki flip ndo tunaanza. Eh. 1 2 go. Ah, a Luo Kenyan actor. Imeenda. Lupita Nyong'o. Yes. It has to be both names kama ni mbili. We said it last time. It's a non-profit organization. And we inject people. Who? WHO. People. We are a non-profit organization. And we inject people. Yeah. Japan. Okay, this is simple. We were at Mudhura and I went there. I left you guys and went there. Washroom, loo. I went there. Alienda bana. Okay, I placed my money there and ran away. I ran and placed my money there. Time is up. Nairobi West. I inject people. Umeka zero. Ni moja, tumepata. Si mimi nimepata. Si nimepata hiyo ya kwani. Ameshaekewa na gadogo. My lord. Already. Lord. Aya. Ni Alfred. Oh, timer. Can you say it maybe? Gojea bana. Hata ku roll. Hiyo ni? Unafanga one. Haya. Black. On that black ni Kenya one. Eh, unafanga bara moja. How do you know which is one? Kenya one. The dice blue. Oh, wow. Okay, so anachukua? So chukue red usome black. Manze. Wait, timer. Mm. Pahali watu kufungwa huko jela. Hapa Nairobi ukienda kupata wewe utakwenda. Wale watu walijenga industry pyramid. Yeah. Egypt. Industry. Wale walijenga Farao, Pharaoh.